Na hapa Keumbu, mimi najua hakuna soko ya maana hapa. Sindio? Huyu mjumbe wenu Zahiri ameniambia huyu Zahiri ameniambia hapa Keumbu hakuna soko. Wamama wanaangaika, wanapigwa na jua, mvua inawahangaisha, ama namna gani? Na nimekubaliana na yeye. Sasa nyinyi jipangeni, mimi nitawapatia milioni 50 ya kujenga soko ya Keumbu. Mutapanga mahali ya kujenga soko? Sasa wewe Zahiri, mpira kwako bwana. Tafuta mahali, mimi niko na pesa ya kuja kujengea nyinyi soko. Mutajipanga? Mutajipanga? Huyu jamaa mpatie shamba, alafu nikuje nijenge soko. Awa kina mama wajipange. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nimefika hapa leo. Leo asubuhi nimeanzisha Cancer Center, Center of Excellence ya kansa, ambayo itakuwa hapa Kisii, itahudumia sehemu hii yote. Pale tukiungana na serikali ya Saudia na benki ya Badea na serikali ya Kenya, tumewapatia bilioni 3 ya kujenga Cancer Center ya hapa Kisii, na nimeanzisha leo asubuhi hiyo kazi. Nyenye mnanielewa? Unajua ugonjwa wa kansa inatatiza wananchi wengi. Mtu anakuwa mgonjwa wa kansa, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, mali inapotea, bili inakuja mamilioni. Tumesema kama serikali ya Kenya ya kwamba tukienda mbele katika program yetu mpya ya universal health coverage, sasa tuko na fund, tuko na hazina maalum ambayo itashughulikia magonjwa kama vile saratani ya makanza, ili mwananchi akigonjeka aende hospitali atibiwe na serikali ya Kenya ilipe gharama ya matibabu.